kwa matayarisho ya mazishi ya hayati president ama mstaafu president Arap Moi, tumeleta maelezo ya namna tutashughulikia maneno ya barabara kwa ajili ya mipango iendelee imepopangwa. Na idara ya National Police Service tutakuwa na ceremonies mbili. Tuesday nimesema ndio kuna ibada ya ukumbusho ya rais Moi, ile itakuwa Nyayo Stadium, na barabara on Tuesday tumesema ya kwamba itafungwa Uhuru Highway Bunyala Valley Road and University Way kutoka saa 12 ya asubuhi. Then tumewaeleza kwamba tutakuwa mazishi itakuwa Kabarak, na kwa ajili ya flow of traffic kutoka Nairobi mpaka Eldoret, tutafunga barabara ya kutoka Nairobi mpaka Eldoret kutoka Tuesday saa 6 ya mchana mpaka Wednesday saa 1 ya jioni. Na hii inahusu magari ya heavy commercial trucks na trailers. Yangu ni kuwaeleza kwa muda unaotosha wajipange kwa ajili ya ile kazi wanafanya isikuje ikaleta shida kwa operation zao. Leo ni Saturday. They have enough time to adjust to that program from Tuesday up to Wednesday, saa 1 ya jioni.